the preferred Christian to be the priest. So there has been a trading video ya mzee wa church ambaye ni wa Roiro. Mzee alikuwa anaitwa retired Kenneth Kongo Wainaina. Na alikuwa na make a statement para church, zilikuwa ni announcement za development. I think he was a mkubwa development committee. Na akimake his statement, kuna video mingi zimekuwa zinasababu venye alidedi. Yes, sipo kupost mzee kuwa amededi, but kitu mingi yenye watu wana attribute na hii kifo yake ni venye azina alikufa kifo ya kutulia. Hata anasema na Kikuyu, ni drag watadra kuwa wega. Na Kiswahili inamaanisha, najihisi kama napumzika vizuri. Ama, I'm feeling like I'm dying in a peaceful way. So, like, yani hii video yake ni strange. Mtu anaiwatch, like, it says chills in your spine, like, uko helpless. But, The most important thing turned even from the comments ni ati mtu hajui ile siku yake itafika na Mungu akipenda amependa na atachukua. My heart and condolences goes to the family, and it's just a chain video to watch, and it just reminds you like living for purpose and living with a purpose. And yes, ni video ya Kenya, watu wengi wanakaa si Kenya. Huu mzee anaongea Kikuyu. Na alikuwa na serve God akidedi. Yeah, nikifo, watu wanasema nikifo po haikuwa accident. But kuna clinic imeconfirm kwamba alikufa kwa sababu ya heart attack. That's why unaona kifo yake ni sudden. Na ni kama alijihisi akidedi. Mpaka akaekelea hiyo microphone hapo kwa hiyo staff ya kusomea hizo announcement. What do you think about this? We hope us one day will go a nice and slow and peaceful journey. Hey guys, how are you doing? So there has been a trading video ya mzee wa church ambaye ni wa Roiro. Mzee alikuwa anaitwa retired Kenneth Kongo Wainaina. Na alikuwa na make a statement para church, zilikuwa ni announcement za development. I think he was a mkubwa development committee. Na akimake his statement, kuna video mingi zimekuwa zinasababu venye alidedi. Yes, sipo kupost mzee kuwa amededi, but kitu mingi yenye watu wana attribute na hii kifo yake ni venye azina alikufa kifo ya kutulia. Hata anasema na Kikuyu, ni drag watadra kuwa wega. Na Kiswahili inamaanisha, najihisi kama napumzika vizuri. Ama, I'm feeling like I'm dying in a peaceful way. So, like, yani hii video yake ni strange. Mtu anaiwatch, like, it says chills in your spine, like uko helpless. But the most important thing turned even from the comments ni ati mtu hajui ile siku yake itafika na Mungu akipenda amependa na atachukua. My heart and condolences goes to the family, and it's just a chain video to watch, and it just reminds you like living for a purpose and living with a purpose. And yes, ni video ya Kenya, watu wengi wanakaa si Kenya. Huu mzee anaongea Kikuyu. Na alikuwa na serve God akidedi.
yeah, ni kifo, watu wanasema ni kifo po haikuwa accident, but kuna clinic imeconfirm kwamba alikufa kwa sababu ya heart attack. That's why unaona kifo yake ni sudden. Na ni kama alijihisi akidedi mpaka akaekelea hiyo microphone hapo kwa hiyo staff ya kusomea hizo announcement. What do you think about this? We hope as one day will go a nice and slow and peaceful journey.